duniani. Na kwa sababu Bwana alikuwa anatawala hapa duniani, ameshaweka mfumo wote kwenye Biblia, lakini pia kupitia Roho wake Mtakatifu. Kama kupitia huyo Roho Mtakatifu sasa utapokea siri za mbinguni ili uwe mtawala kwenye huu ulimwengu ambao Mungu amekupatia wewe. Amen. Okay. Sasa kabla tujajua nguvu ya ulimi na kuzungumzia vizuri, ni lazima kwanza nikueleze kwa nini Mungu aliamua kufanya hiki kitu. Jumapili pili kwa hivi. Kabla wewe kuwepo hapa duniani, ulishaikuwepo. Hakuna jambo lolote ambalo linafanyika leo ambalo halijafanyika lolote. Yaani hata kama siku unaona ukikatika nyumbani kwako, uwe na uhakika. Ni kitu ambacho kisha Biblia inasema hivi, Mungu anatangaza nini? Kabla nini? Maana Mungu alichengi kama ni movie watu wa Mungu, kama ni movie watu wa Mungu. Unafahamu movie? Kama ni movie maana Mungu alicheza movie yote ikaisha, part 1 na part 2 akamaliza. Alafu alimaliza kusema hivi, sasa hii movie imekamilika. Acha niwapelekee wakaanze kuiangalia. Kwa wewe hapo unaangalia movie ya Mungu ambayo alishachezaga akamaliza. Kwa lugha nyepesi kwa wale wenzangu ambao kwenye wapendo mpaka tushuhudie mifano ni hivi. Kama haya ni maisha ya kwako au kama hii ni dunia. Mungu aliandika matukio kuanzia mwanzo mpaka huku mwisho. Akaandika akamaliza. Hapo akasema hivi sasa, ngoja niwapelekee. Kwa hiyo ulivyozaliwa wewe unaanza kufungua moja, wewe unaona ni moja, lakini Mungu kwake alishamalizaga sio moja. Amen. Kwa hakuna jambo lolote litakushangaza Mungu hata moja. Hakuna namna unaweza kumsurprise Mungu kwamba hiki nimemsurprise Mungu. Siku utakayopata kuja kutoa sadaka kubwa ya kushangaza watu wengine wote, Mungu alikuwa anajua kwa sababu siku tarehe kama ya leo fulani atakuja kutoa sadaka ya kushangaza wengine. Siku unakuja kushuhudia na mshukuru Mungu, ingekuwa na shida moja mbili tatu, Mungu amenitendea. Mungu alishajua utaangaika wapi na wapi na wapi na wapi, lakini mwisho siku utatokea wapi na pale utakuwa mwisho shida yako. Mungu anafahamu. Kwa hiyo hakuna namna unaweza kumsurprise Mungu, haipo hiyo namna. Haleluya. Haleluya. Kwa usipange jambo lolote ukasema hivi, hili mbele za Mungu hata Mungu mwenyewe alikuwa hajui. Kwa hiyo mtu anasema hivi, "Eh, tumisha Mungu nimepitia hali ngumu. Yaani najua ni mimi tu. Hata Mungu mwenyewe najua kabisa hapa alikuwa hanioni. Angeniona angenihurumia." Wakati Mungu alikupa pumzi ya uhai. Kwenye shida hiyo ulikuwa nayo, pumzi ya uhai ulikuwa nayo. Na yeye ni pumzi ya uhai. Yeye ni pumzi ya uhai. Kwa hiyo maana yake uko naye kwenye shida hiyo hiyo. Na kwenye Zaburi ya 91 kuna anasema hivi, kwa kuwa umekaza kunipenda, nitakuokoa. Nitakuwa pamoja na Zaburi. Maana kwenye taabu ile ambayo naona Mungu haipo, Mungu yuko na wewe kwenye taabu hiyo hiyo. Na wakati mwingine anasema hivi, wale walionipenda mimi na kuyafanya mapenzi yangu, kwenye taabu zao nitakuwa pamoja na wao. Kwa kwenye taabu ile ambayo unaona Mungu hayuko na wewe, kumbe Mungu yuko na wewe. Ila kwa kwamba macho yako hayamuone, kwa sababu wewe unaamini kwamba Mungu akiwa kwako lazima mambo yote yawe shwari. Kuna muda mwingine Mungu anaacha kusaidia ili nini? Ufanye kwa akili zako. Mwisho siku anasema hivi, huyu ni mwanangu, hata katika hali zote hawezi kuniacha. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alishaweka utaratibu wote. Hapa mapya. Kwa maana wenye siri hizi ndio ambao wanaenjoy. Unaona mimi hapa nitumikia Mungu watu wanapona na kila kitu. Wewe unaona kama ni maajabu fulani. Wakati hii ni sehemu tu ya siri ambayo imefunuliwa. Kuna kitu ambacho kama kifunuliwa kwenye maisha yako, kitakuwa ni kikubwa kuliko hata cha kwangu. Na mimi nitakaa sema hivi, kumbe na huyu alikuwa na hiki kitu. Ila tu hujagundua siri imefichwa kwenye neno. Daniel amekaa utumwani miaka mingi mpaka siku alipokuwa anafungua Biblia. Akasema kwamba miaka kwa utumwani imefanyaje? Imekwisha. Ndio kasema mimi Daniel kwa kuvisoma vitabu niligundua kwamba miaka kwa utumwani imeisha. Kwa hivyo wewe unaweza kwa utumwani kwenye shida. Lakini watu wa Mungu, kama nilivyosema kwamba hakuna jambo jipya ambalo utalifanya sema Mungu alikuwa anijui. Fikiria, Mungu alishaandika kwamba Daniel atakuwa utumwani miaka hii itakuwa ndio mwisho. Ila Daniel uzembe wake ulikuwa sio kusoma nini? Vitabu. Kwa hiyo amekaa utumwani miaka imepitiliza. Iko wapi utumwani? Si mtu anasema hivi, ngoja nipitie vitabu. Kwenye kupitia vitabu anagundua miaka kukaa kwenye utumwa imekwisha. Uhuru wake unachelewa sio kwa sababu hakuwa na yeye, ila kwa sababu ya uzembe wake kutosoma nini vitabu. Kwa hiyo na wewe uhuru wako ni kitu changamoto unayo, wewe ndio umeshakwisha tayari. Ila shida nini? Shida nini? Fahamu kwenye hilo tatizo unalo. Haleluya. Leo sasa tumeenda mrefu sana, kwa hiyo nivyo kanisikiliza. Haya, isomee Zaburi ya 82 mstari wa 6. Akaraka. Biblia inasema, mimi nimesema. Mimi nimesema. Anayezungumza ni Mungu. Mimi nimesema. Ndini miungu. Ndini miungu. Na wana walie juu. Na wana walie nani? Juu. Watu wa Mungu, nataka masikio yako ya rohoni yawe makini sana kusikiliza, ili kutokea leo sasa wewe unajua ukiwa unafanya vitu vyako vile ambavyo vinaathiri maisha yako. Anasema hivi, mimi nimesema, hapa ni Mungu anazungumza.
Mimi nimesema, ninyi miungu. Yaani Mungu anakuambia hivi, wewe ni Mungu kwenye dunia, mimi si Mungu baba kwenye ulimwengu na kwenye dunia na mbingu na nchi. Lakini wewe nimekupa uwe Mungu wapi duniani. Kwa hiyo ishi hapa kama Mungu, usiishi kama mgeni hapa duniani. Ni kweli ni mpitaji, lakini kwenye ugeni huu nimekupa wewe kutawala. Manake utakapogundua kwamba wewe ni Mungu kwenye eneo lako, hakutakuwa na shida yoyote kwako ambayo haitakuwa na mwisho. Kwa hiyo ukiona unateseka muda mrefu kwenye jambo fulani, ugundue tu kabisa kwamba kuna uungu umepoteza. Kinachozungumziwa hapa uungu, Mungu anazungumzia asili ya kwako. Kwamba kama mimi baba yako ni Mungu, asili yako ni Mungu. Asili yako ni ya kiungu vile vile. Okay, anasemaje? Mimi nimesema nini? Ndini miungu alafu wana walie. Okay, this is what I mean. Kwenye dunia tu ya kawaida, ili mtu awe mwanangu, ni lazima awe ametoka kwenye viuno vyangu, si ndio? Ile wewe mwanangu lazima awe ametoka kwenye viuno vyangu. Maana yake damu yake ni damu yangu, si ndio? Kwa sababu damu ya baba yangu kama ana damu Mungu, ndio damu yangu mimi. Asili yake na ukubwa wake wote ndio ilivyo mimi. Kwa Mungu akienda kupima DNA, na mimi nikipima DNA ya Mungu, DNA zetu ni hizi ni moja. Ila tu shetani alikuja akaleta mfumo mwingine. Mungu wangu, na kitu kinaanza kuja vingi sasa, nashika kufanya vyote. Twende Mwanzo 6. Uone vile ambavyo dunia inaharibika pale. Kabla ya dhambi ya duniani, kwa ukubwa huu ambao unauona, kwa sababu dhambi ya kwanza ni Adamu na Eva kumkosea Mungu. Mungu akasuluhisha ile jambo, akawalaani, akawapa sheria zingine, akaenda na maisha. Lakini kuna jambo lilikuja kutokea hapa kwenye Mwanzo 6. Hilo ndio ambalo limeharibu DNA yako wewe na DNA yangu mimi. Nilizungumzia DNA, nilizungumzia kwa asili wangu bila Mungu. Soma kwanza Mwanzo 6:1. Biblia inasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi. Ndiyo. Na wana wa kike waliozaliwa kwao. Ndiyo. Wana wa Mungu waliowaona hao binti za wanadamu. Ndiyo. Waliwaona. Na wana wa Mungu waliwaona. Yakuwa ni wazuri. Ndiyo. Wakajitwalia watu wao wote waliochagua. Ndiyo. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na wanadamu milele. Kwa kuwa yeye naye ni mnyama. Ndiyo. Basi siku zake zitakuwa miaka 120. Ndiyo. Nao wakileni. Nao wanefili. Wanefili. Waliokuwa duniani siku zile. Ndiyo. Tena. Ndiyo. Baada ya hao, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu. Wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani. Watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani. Ndiyo. Na kwamba kila kusudi aliyowaza moyoni mwake vibaya siku zote. Ndiyo. Bwana akaghairi kwa kuwa ameifanya mwanadamu duniani. Ndiyo. Akahuzunika moyo. Ndiyo. Bwana akasema, ndiyo, nitamfutilia mbali mwanadamu niliye mumba usoni pa nchi. Ndiyo. Wanadamu wa nyama. Ndiyo. Na kitambaacho na ndege angani. Kwa maana na ghairi ya kwamba niliwafanya. Lakini Mungu akapata neema machoni pa Bwana. Lakini Mungu akapata subira hapo. Lakini Mungu akapata neema machoni pa Bwana. Sasa ngoja nikueleze, maana najua kusema kuna watu wataelewa. Ni hivi, mara tu baada ya makosa aliyofanyika pale bustanini, Mungu aliweka utaratibu mpya. Akawatoa Adam na Eva wapi? Bustanini. Akaweka malaika anayelinda mipaka pale. Na akawapa mwingine wa maisha. Mwanzo nilikuwa nataka maisha tu hapa kwenye bustani. Bas, hapa hapa. Hakuna kulima, hakuna kufanyaje. Nyie ni kula tu na kupumzika na kuichunga bustani. Hata kama mkizaana kiasi gani, mtakaa kwenye bustani hii hii. Na ndio maana mpaka leo ninazungumza hii bustani haijawahi kuonekana kwenye ramani yoyote ya dunia. Kwa hiyo ni eneo fulani ambalo Mungu ameliandaa kwamba hapa ndipo mwanadamu anatakiwa awe. Kwa hiyo baada ya kufanya dhambi, ile eneo Mungu akalificha. Kwa sababu ile eneo Mungu alikuwa ameweka mfumo kwamba inaongezeka kadri unazaliana. Inaongezeka kadri unazaliana. Na ndio maana leo hata ukichunguza utakwambia Yesu alipozikwa, Yesu alipozaliwa na kila kitu. Lakini bustani ilipo kama naijua hata mmoja. Amen. Sasa baada ya kufukuzwa kuna jambo litokea hapa. Mungu akawa ametuma malaika waje. Mungu anatumia malaika kufanya shughuli zake. Mungu anatuma malaika waje duniani. Malaika walipokuja wakawaona binti za wanadamu wale wa kawaida kama wewe sasa hivi. Malaika wakawatamani kimapenzi. Na nani sio kwa Mungu? Malaika wakatamani kimapenzi binti za wanadamu wa kawaida. Kumbuka malaika ni kiumbe cha rohoni, lakini kamtamani binti wa kawaida. Nakumbuka kuna saa hapa inabidi niende na kurudi nyuma kwa ajili ya kurudisha nyuma ili uelewe. Nakumbuka nakwambia hivi. Malaika ni mtu ni kiumbe cha nini? Cha rohoni. Lakini akitokea huko kwetu, anaweza kutoka kwa mfumo wa kawaida wa kimwili. Akatafuta mwili akauvaa. Lakini ni nani? Ni malaika, si ndio? Kwa malaika alipotazama mabinti akawatamani. Aka
wakalala nao kwa nguvu. Walipolala nao sitategemea hesabu. Kiumbe cha Mungu kinaona kiumbe cha mwanadamu. Kinachozaliwa hakiwi na cha kimungu moja kwa moja, wala hakiwi cha kimwanadamu moja kwa moja. Wakazaliwa watu wanaitwa wanefili. Ambao mmoja wapo kati ya wanefili ni huyo Goliati ambaye nyinyi mnamjua. Mtu ambaye ana nguvu peke yake anaelezwa kwa sifa zake za ajabu. Huyo ni mnefili ambaye walikuwa watano waliozaliwa wakubwa wote katika dunia. Huyo ni wa kwanza. Na wote wanakuja kuuliwa. Kwa huyo mnefili aliyezaliwa ni kiumbe ambaye sasa haeleweki mwanadamu wala ni Mungu. Kwa sababu ana nguvu za ajabu, ana uwezo wa ajabu, anaweza kufanya vitu vya kushangaza dunia kwa nguvu tu aliyokuwa nayo. Sasa kumbuka Petro na Samson wa Petro ambaye huyu sio mnefili. Huyu ni mwanadamu wa kawaida. Mungu alimpa nguvu sawa sawa za nani? Za mnefili. Lakini akiwa na mwili wa kawaida. Sitaenda kusikiliza na. Okay. Akiwa na mwili wa kawaida, lakini Mungu aliweka nguvu ndani yake. Maana yake ili Shetani afanye kazi yeye, anataka afanye dhahiri sio rohoni, dhahiri. Kwa hiyo anakutega unasema nini? Mimi ni maskini. Anakamata neno lile lile analifanya kitu na kuona kwa maskini. Wakati sisi kwetu huku nikisema mimi ni mbarikiwa kutoka kwa Mungu wa roho. Jambo linatokea kwenye Mungu wa roho linakuja huku kwenye uhalisia. Si ndio? Sasa tuna Samson wa kwetu ambaye huyo ni Mungu ameweka nguvu ndani yake. Yeye hana mwili wa kutisha, yeye hana misuli kama nani ya Goliati. Lakini ana nguvu na uweza mkubwa kuliko hata nani? Goliati. Sasa baada hivyo mimi kuzaliwa ndo DNA yangu mimi na wewe lipoharibikiaga hapo mtu wa Mungu. Ndio asili yako ya kupoteza uungu iko ndiyekiaga hapo. Kwa sababu maana wazazi wetu wa zamani walikutana kimwili na wale wa nani? Wa Mungu, malaika. Sasa vizuri kwa Mungu. Kwa baada ya hilo tukio sasa ndio ukapoteza uhalisia wako wewe. Mwanzoni ulikuwa unaweza kukaa sehemu hivi ukasema hivi. Simba njoo, simba akaja, kutokea kukuta lipo akasikia akaja. Sasa hivi huwezi kusema simba njoo akaja. Kwa nini? Damu yako imeshaharibika. Ndio maana Mungu akaona nifanyeje tena ili kumrudisha mwanadamu kwenye asili. Ndipo akamchagua Yesu akaja, akamwaga damu yake. Alafu akasema nimewanunua ninyi kwa nini? Kwa damu ya thamani. Kwa umenunuliwa kwa damu ya thamani. Kwa nini damu? Kwa sababu damu yako wewe ilishapoteza asili yako hapo na Mungu mwenyewe. Kwa ule uwezo kutawala kimungu Mungu, ule uwezo kuishi kimungu Mungu, kutamka vitu vikubwa kimungu Mungu vikawa, ulipoteza pale. Ila Mungu akataka mfumo mwingine kumleta Yesu, umwamini. Na ukimwamini anakaa ndani yako, na Mungu anakaa ndani yako. Kuanzia pale ukitamka kitu kinakuwa, sio kwa sababu wewe ni Mungu. Ila Mungu uko ndani yako. Haleluya. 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 Kwa maana baada ya hilo tukio sio juu jambo hili. Mtu yoyote ambaye yuko nje na Yesu. Na Yesu kumbuka hatumtaji Yesu kwa sababu ya jina kwamba mimi ni na Yesu. Ito ni vingi wale mchache. Okay. Nikiulize swali, wewe ni mgeni? Wewe ni mgeni? Mkristo wewe? Wewe? Mkristo wewe? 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 Almost is about the Christ, ndio? Ila dini ndio mwingine anaweza kusema mimi Roma au mimi si kiti lakini wote ni wa Kristo. Okay, wa Kristo ni nini? Kwa nini wa Kristo? Pengine unasema mimi ni Kristo, lakini ukiuliza wewe ni Kristo kivipi? Wewe ni Kristo kivipi? Hujawahi kujuaga. Hata sifa za Mkristo huna. Kwa kuna watu ambao ni wa Kristo lakini sio wa Kristo hata robo, wala hawajawahi kuwa Kristo. Ila wajibu kwenye vijana wanasema mimi ni nani? Ni Kristo. Kwa Kristo sio dini. Ndio anasema wewe dini gani? Amesema Mkristo. Kwa nini? Ndivyo ilivyofundishwa kwenye elimu ya dunia. Kama dini ni Ukristo, Uislamu sio, na Buddha na vitu vingine. Lakini Christianity is not a religion. Ukristo sio dini. Ukristo ni sifa. Ukristo ni character, ni sifa. Okay, wewe mpe mfano jambo moja. Yesu alikuja duniani akaanza kuhubiri injili, watu wakamfuata. Walimfuata Yesu. Kumbuka Yesu anaitwa Yesu Kristo. Kristo maana yake ni nani? Mkombozi. Christ maana yake mkombozi. Si ndio? Mkombozi mtu anayekomboa watu kutoka kwenye sehemu fulani ya ukwama, kutoka kwenye sehemu nyingine nzuri zaidi. Si ndio eh? Ndio maana nani? Yaani Kristo. Kwa hiyo Kristo ni nani? Mkombozi. Tunaelewa vizuri hapo. Kwa Yesu alipokuja akaanza kuhubiri injili, wale waliomwamini wakaamua kufanyaje? Kumfuata. Walipokuwa wakimfuata, watu waliokuwa wanawaona wakimfuata Yesu, wakasema hivi, wale wanaomfuata Kristo ni wa nani? Ni wa Kristo. Sio kwamba ni wa Kristo dini. Yes, sasa mtu aje simi vipi? Wale ni wa Dennis. Alafu mtu wewe ni mgeni, nasema mimi ni Dennis. Am I making sense? Naeleka watu wa Mungu. Kwa hiyo Kristo umekujaje?
Ni wanafunzi ambao walikuwa wanamfuata Yesu, alikuwa anahubiri injili wakamuelewa, wakaelewa injili ya mheshimiwa. Walipoelewa injili ya mheshimiwa, wakaamua kuacha siri zao, wakaamua kuacha dini zao, wakasema hivi, kwa injili ya huyu jamaa tumekubali kumfuata. Acha tuwe mfuasi wake. Paulo akaambatana naye. Sasa mataifa, watu ambao hawajaokoka, watu ambao si wa Kristo, walipowatazama wale watu, wakasema hivi, wale umewaona wale? Wale ni wanani? Ni wa Kristo. Kwa maana kwamba wanamilikiwa na nani? Na Kristo. Kutoka no. Matendo 11:26. Natumia muda mwingi kukujengea huku na huku ila angalau akili iweze kuunganisha matukio. Ila nina uhakika baada ya ibada ukimwambia mtu aelezee kwa dakika 5 hataweza. Lakini bora nifanye wajibu wangu. Malize. Soma haraka. Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Sikiliza vizuri. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima. Wakakusanyika pamoja. Kina nani hao? Nisikize. Wanafunzi hawa, Yesu alishaondoka zake, kuna mmoja aitwa Sauli. Sauli akatafuta kaletu. Walipomuona Sauli, wakaamua kusema jamani, sisi Yesu ameondoka. Tufanye ni nini? Tukusanyike pamoja hapa. Sisi kama wanafunzi wa nani? Kwa Yesu. Tubaki zetu hapa, tuende kumwabudu Yesu. Si ndio? Kwa hiyo wakawa wanaabudu Mungu pale. Wakakusanyika pamoja. Ndio. Na kanisa. Ndio. Na kuwafundisha watu wengi. Ndio. Na wanafunzi waliitwa wa Kristo. Na wanafunzi waliitwa nani? Wa Kristo. Wale ambao walikusanyika ili wafundishwe habari za nani? Za Yesu. Wanafunzi waliitwa kwa mara ya kwanza kwenye Biblia. Neno Kristo linaandikwa kwa mara ya kwanza. Kwa maana ya umiliki. Biblia nzima ukisoma hamna neno wa Kristo inaanzia hapo. Kwa hiyo wa Kristo ni jina lolote la wanafunzi, wafuasi wa nani? Wa Yesu. Kwa hiyo ukiambia wewe ni Mkristo, sema ndio. Dini gani mimi ni Kristo? Sasa niambie ukweli. Sasa ukiuliza kwa mwelekeo huu ambao umeupata. Ukiuliza wewe ni nani? Utasema ni Mkristo tu kutimiza sheria ya dunia au utasema Mkristo kwa sababu unaelewa. Kwa sasa hivi. Ha? Wewe ni gani? Sinaona Mkristo, kwa hiyo kwa sababu ndivyo ninavyofundishwa, ni kweli. Hawezi kusema mimi dini ya Yesu, mnataka kuelewa. Mimi ni Mkristo. Lakini uhalisia huko ndani moyoni mwako, unajua kwamba mimi sio Mkristo. Kwa nini? Kwa sababu Mkristo ni mtu mwenye sifa za nani? Maana ukisema kwa kusema huyu ni Dennis, maana tukimwangalia Dennis tunamwona ndani ya huyu anayesema ni Dennis. Amen. Tukisema okay, huyu ni nani? Huyu ni Geoffrey. Ni Geoffrey. Okay. Akitokea kusema mimi ni Geoffrey. Maana hii tumjue kama ni Geoffrey, tunaangalia Geoffrey yukoje. Alafu nalinganisha na huyu anayesema ni Geoffrey. Amen. Unajua kusema kusema mimi ni Msukuma. Si ndio? Mimi ni Mchaga. Sasa maana yake ni mtu anajimilikisha eneo, kuna sifa, ndio maana sifa za Msukuma, sio sawa na sifa za Mchaga, sifa za Meru, sio sawa na sifa za Mpare. Kwa nini kila sifa, kila jina lina sifa zake? Kwa Kristo ana sifa zake na yeye. Alafu mtu mwingine ambaye sio Kristo ana sifa zake. Kwa hiyo ukisema mimi ni Kristo, lakini ukitazama kwenye matusi upo, tunaangalia Kristo anatukana, hatukani. Wewe sio Kristo. Mimi ni Kristo. Okay, kwenye pombe upo. Kuna mahali Yesu anakunywa pombe? Hapana. Wewe sio Kristo. Okay, wewe ni Kristo ndio. Kwenye kusala kuabudu, Yesu alikuwa anateka muda, anaenda kusali. Wewe je, una mwana na Yesu? Wewe nani? Sio Kristo. Maana Christianity is not a name. Christianity is not a name. Christianity is a character, ni sifa. Ukristo ni sifa. Kwa kusema ni Kristo, tunataka tuone matendo ya Kristo kwako. Kwa hiyo hawezi mimi ni Kristo wakati Kristo mwenyewe umjui. Ile sema mimi ni Kristo. Lazima kwanza umjue Kristo ni nani. Na umsome vizuri umjue Kristo ni huyu. Ukishajua Kristo vizuri, waanze kuenenda sawa sawa na yeye anavyofanya. Kwa kama alikuwa anaomba, na wewe uanze kuomba. Kama alikuwa akipenda watu bila kwa hukumu, na wewe upende bila kuhukumu. Kama alikuwa akitoa maisha kwa watu wengine, na wewe utoe maisha kwa watu wengine. Baada ya kufanya hizo sifa zote, unakaribia kuwa nani? Kristo. Sasa Kristo kwa maana kwamba sio jina. Yaani ile Kristo mmemwona yule. Mimi ndo nimemmeza yuko ndani yangu. Kwa nini? Yohana kama tu anasemaje? Mtu yote akiwa ndani yangu, mtu yote akiwa ndani yangu, mimi na baba yangu tunakaa ndani yake. Wewe tuone. Tunaelewa vizuri kwa Mungu.
Sikuwa kitabu cha Yohana 14:23. Sikuwa kitabu cha 14:23 of soul. One half. Yohana 14:23. Jesus. Nakaribu kidogo. Biblia inasema. Biblia inasema. Yesu akajibu. Anzia hapa juu. 22. Yuda. Siye Iskariote. Akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu? Ndio. Wala si kwa ulimwengu? Ndio. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda. Mtu akinipenda, sikiliza sasa vizuri. Mtu akinipenda. Kwa hiyo inaanzia kwenye kupenda. Huwezi kuwa Kristo kama umpendi nani? Kristo. Atalishika neno langu. Ukimpenda Kristo utalishika nini? Neno langu. Kwa sababu neno ndio linalofanya wewe kuwa Mkristo. Sasa neno ni neno ambalo Kiswahili ilikosa maana katika neno. Lakini kwenye lugha rahisi ambayo itakuwa iandikwe hapo ni sheria. Mtu akinipenda atazishika sheria zangu. Kanuni zangu. Tabia zangu. Asili yangu. Mtu akinipenda lazima ajifunze kwanza mimi ni nani. Okay, mimi ni mtu wa hivi. Na yeye awe vile. Na baba yangu. Na baba yangu atampenda. Atampenda. Nasi tutakuja kwake. Wangapi hawa wanazungumza hapa? Hapa alikuwa anazungumza peke yake Kristo. Anasema hivi, mtu akinipenda atazishika, atalishika neno langu. Si ndiyo? Alafu na baba yangu atafanyaje? Atampenda. Atampenda. Kwa hiyo baba ampenda wakati anashika sheria za kwake. Ni hivi. Huyo Mungu Baba unayemuona wewe Mungu Baba. Mungu Baba mbinguni. Ndio huyo huyo Mungu ambaye amejimilia kiwango cha Mungu pamoja nasi. Wako. Jamani mtumie roho yako kwa aliyejimimina. Leo na maji. Chukua mfano wa maji. Leo na maji. Glass. Kama tumie mfano huu na wewe utaelewa. Angalia huku. Naona huku vizuri eh? Huyo ni Mungu kamili amejaa. Ila huyo Mungu hawezi kuja kwako ukamuona ukamuelewa kama alivyo. Ila Mungu anasema hivi. Kwa mimi Mungu aliyejaa hapa. Hapa ni kwenye swali. Kama maji ni ya chumvi, chumvi ya huku na ya huku inakuwa tofauti. Si ndio moja? Kwa maana yule Mungu wote amejaa. Sasa akija Mungu kama alivyo hivi, hautamuelewa na utakufa. Kwa hiyo anajimimina kiwango cha kutosha wewe. Hapo anakuja kwako kwa jina la Mungu pamoja nasi. Maana yake Mungu pamoja na wewe. Kwa hiyo anajimimina kiwango tu cha kutosha wewe. Hapo anakiita Yesu. Je, kusikia sasa hivi mimi na baba tu mmoja. Je, kusikia? Anasema ni baba tu mmoja. Maana yake ni kwamba afu anasema hivi ukimwona mimi unamwona nani? Kwa usisubiri kumuona baba, nione tu mimi natosha. Ukisha niona mimi kabisa unamwona nani? Baba. Maana yake Mungu Baba ambaye yuko pale mbinguni. Ndio huyo huyo ambaye amejimimina kiwango cha kutosha wewe. Akakita Yesu kaja kwako. Kwa anasema hivi ukinipenda utashika amri zangu na baba yangu atakupenda. Kwa ili baba akupende usiende kwa baba kumlilia baba Mungu naomba unipende. Kama nimejitosheleza sishike amri za nani? Za Yesu. Ukizishika amri za Yesu automatic baba anakupenda. Na baba akishakupenda tayari anasema hivi mimi na baba sisi so nasi tutakuja kwake. Ndio. Na kufanya makao kwake. Ndio. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu. Nalo neno ninalolisikia sio langu. Ila ni lake baba aliyenipeleka. Hayo ndio niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Asante. Angalia jambo lingine hapo. Sio kwa nini Mungu aliamisha kwa nini asili yako ya ulimi afa inaleta huko. Angalia. Kwa hiyo ukimpenda Yesu ambaye ameletwa na baba. Ameletwa na baba ambaye ni baba mwenyewe kwa kiwango cha Mungu pamoja na hapo umeona vizuri eh? Akisha kuja atadai sera zake. Kwa mimi ni baba, mimi ni Mungu ila ni Mungu pamoja nawe. Nina sifa zangu hizi. Ukinipenda mimi lazima usiwe mlevi, usiwe mwongo, usiwe mzinzi, usiwe tabia yote mbaya. Wale ambao wote kwenye kesho kujifunza vitu vikubwa, si ndio eh? Zile tabia zote kwenye Wagalatia 5 tumezisoma pale. Usiwe na zile zote. Baada ya hapo, kama ukivutiwa na sera yake, huyu baba huyu Yesu, unamkubali. Ukimkubali anasema hivi, ukishakubali, maana yake ukikubali sheria zangu. Kanuni ya kwanza au tendo la kwanza kufanyika ni baba yangu anafanyaje na yeye? Anakupenda. Kwa sababu mimi ndio baba. Sasa kama umefanya matakwa yangu, automatically mimi nitakupenda. Nikikupenda mimi nitakupenda tu umoja. Kwa automatic na baba atafanya atakupenda. Na baba akishakupenda, hatua inayofuatia mimi Mungu pamoja na wewe, alafu na Mungu Baba, tunafanya makazi ndani yako, hatuji kuchungulia.
hatuji kudipu, tunakaa. We dwell in you. We dwell in you. Imagine, unawezaje kutembea na kisukari, unawezaje kutembea na kansa, unawezaje kutembea na vidonda vya tumbo, unawezaje kutembea na hali yoyote, hali ya kuwa Mungu Baba anaishi ndani yako. Naomba utoke hapo ulipo uje ukae. Mbona ibada lazima wewe huko hapo, unawaza tu watoto watoto. Chukua kiti njoo. Haleluya. It is impossible. Haiwezekani watu wa Mungu. Kama Mungu Baba mwenyewe anakaa ndani yako, kama Mungu Baba anaishi ndani yako, kama Mungu Baba anafanya makao na wewe, maana ukilala unalala naye, ukiamka unamka naye, ukitembea unatembea naye, kama vita ikija uko naye, hapo huwezi kushinda hiyo vita. Ni haiwezekani. Kwa nini? Mungu Baba amekaa ndani yako wewe. Hapo unafanyaje? Unakumpenda tu Mungu Yesu. Na ukazifuata amri zake. Si ndivyo eh? Baada ya hapo nasema hivi, haitoshi. Ndio mimi Mungu Baba pamoja na Mungu Mwana tuko ndani yako. Lakini bado haitoshi. Kuna mtu mwingine tutamleta aje. Sasa yeye huyo atakuwa msaidizi. Sisi tunakaa tu kuhakikisha kwamba uko salama. Maana sisi tunakaa kwa mtu mwenye sifa zetu. Kwa sifa ulizonazoweza kutupenda sisi na kushika amri zetu, zinatosha sisi kukaa kwako. Tukafanya makazi na wewe. Toka kansa kakija, kabla hajaweka makazi, kana mkuta Baba amekaa ndani ya tupo na mtu. Amen. Kila kaugonjwa kikichungulia namna hii, kana mkuta Baba ameweka makazi pale, kana sema hapa hakapakaliki, kana ondoka. Ukienda sehemu kuomba kazi, bosi tukataa, ukiwa unaondoka sababu umesoneka, huku ndani usikie sauti ya Mungu akwambia hivi, pale hapa kufai mwanangu, wewe ni matawi ya juu, pale hapa kufai kwa sababu utapata kazi. Unapata faraja na songa mbele. Kwa mwingine anasononeka, kuna sipati kazi, mbona sipati kazi? Mungu anakwambia hivi, mwanangu, pale sio hadhi yako, ninachokuandaa mimi ni kikubwa, sitaki ukae ufanye kazi kwa mtu, nataka uinuliwe na kuwe na kwako. Usi, kwa sababu gani? Uwepo wa Baba ndani ya mtoto. Hapa nasema hivi, huyo Roho wa Mungu akija kazi yake yeye, sisi tunakaa tu, kuhakikisha ulinzi wako. Lakini huyo Roho akija kazi yake ni kukufundisha. Kuna mambo mengine ambayo ni ya kwetu huku, yanakufaa wewe kama mtoto wetu, ili umiliki. Lakini hauwezi kujua, lazima aje akufundisha. Sababu hawezi kufundisha wewe. Sindio eh? Sindio eh? Mungu hawezi kufundisha wewe. Yeye anamtuma Roho Mtakatifu. Anaanza kukwambia mwanangu, akikujibu vibaya, wewe usijibu kwa hasira. Pale hapo unakuwa na hasira na kukwaza. Wakati kujibu kuonyesha wewe ni nani na mamlaka ulionayo ni nani? Awe nyamaza. Unatuma tuli. Ndio maana mnakuwa anaweza akatukana matusi makubwa na ana uwezo wa kujibu vizuri tu. Vizuri. Lakini unajikuta na sababu. Mungu abariki sana. Amen. Kwa ujasiri unatoa wapi? Baba yuko ndani. Uwepo wa Baba ndani ya mtoto unamfanya awe mtulivu hata wakati wa matatizo. Unajua kwa mshangao mlokole ana matatizo kibao, akusimulia wewe unaweza kumuonea huruma, afa yeye anakutia moyo wewe. Hiyo naelewa vizuri. Unaenda kwa mlokole na mtoto matatizo kibao na kueleza shida zake, watu wamefukuzwa ada, sio vitu gani gani, mambo hayaendi. Alafu unamhurumia, unaanza kumwambia yeye akwambia usijali, tujapopita katika maji mengi hayati tugarikisha. Sio? Unajikuta mwenyewe ambaye anamhurumia mwenye shida. Unaondoka amekutia moyo hata hakoko makubwa umeona madogo. Haleluya. Haleluya. Kwa kanuni hizi ni muhimu zifahamu wewe Kristo. Uko nasema mimi ni Kristo. Usiseme mimi ni Kristo kwa sababu ya jina. Sema mimi ni Kristo kwa sababu ya sifa. Kwa kama ni nini ningekuwa ni wewe, kazi yangu ni moja. Nimsome Kristo vizuri nimjue. Nimsome Kristo vizuri nimuelewe. Hapo sema hivi, nataka kuwa Kristo. Kwa kama nataka kuwa Kristo lazima niyafanye yale ya Kristo. Kama Kristo hakuwahi kumhukumu mtu, mimi ni nani? Kama Kristo hakuwahi kumchukia mtu, mimi ni nani? Kama Kristo hakuwahi kujibu hata alipokwazwa, mimi ni nani? Kama Kristo hakuwahi kukata tamaa, mimi ni nani? Kristo amebebeshwa msalaba mzito, lakini anasema hivi, naacha nami nasonga mbele, mimi ni Mungu Bwana. Anaubeba ndani ya msalabani. Si ndio anaenda nao mlimani? Sehemu ya mateso, si ndio? Kwa nini anasema hivi? Kumbe Yesu aliteswa ndio. Na mimi ni Kristo ndio. Ile sinijaribu ndio. Sinimekuja kwangu ndio. Yesu alipojaribiwa na majaribu yake alifanyaje? Alikimbia, hakukimbia. Kwa nini mimi nikimbia jaribu? Kama Yesu aliendea jaribu na akashinda, na mimi naendea jaribu kwa ushindi ule ule nitashinda mimi. Haleluya. Kwa hiyo swali kujua tu jinsi ya Kristo yupo, alafu ufuatane na yale anayotaka. Amen. Sasa watu wa Mungu mnajua Kristo ni nani? Si ndio? Amen. Si mnajua sasa eh? Kama Kristo ni nani? Mwenye sifa za nani? Sasa hawezi kusema ni Mkristo, alafu kuuliza Kristo ni nani? Hujui. Ana sifa gani Kristo? Hujui. Anatakatakaje? Hujui. Sifa za Kristo ni nyingi. Ila moja kubwa. Moja kubwa. Ni upendo. Nasema upendo unastiri wengi.